back. Welcome back. We are in the second hour of the show, JC Circle, your best gospel show. My name is Miriam Marsava, the host to the Holy Ghost, the guy behind me. Yes, Nick the President is my name. Mm-hmm. Yep. Behind every successful presenter. Yes, there is a host. Powerful DJ. The guy on the mixes. Yes, with your praise and worship. Yes. Mkitumafale request on our Facebook page, that is at 254. Guys, remember, you can continue to be part of the show and be part of the discussion. We are asking you to taja prayer partner wako. Tunataka leo kuwajua. Kumbuka leo target ya comments ni so moja ndo niletewe keki. Guys, let's be serious. Let's focus. We know where we are headed. Kwacha nisome comments mbili tatu ndo niwachangamshe. Ndo mlete keki. Okay, zifike 100. Kuna Dan tenisema my prayer partner wangu ni Masi. Oh, asanti sana kwa hiyo feedback. Alafu Imam Jensen sema haleluya, twashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na fadhila. Ujama, amesema kindly play for me. Umetenda by Rebecca. Rebecca nani? Rebecca Soki. Okay. Sindio? Yeah. Aya, kuna Dixon Kaluya anasema my prayer partner ni Faith Onesmus. Nicheze na ngojea by Guardian Angel. Hallelujah. Comments come. Sinona mina jisoma. Aya, ukiniita Sam, ntaitika. Itika. All right. Itika Sam. Sam. Anasema aje. Njuru locked. My prayer partner ni my mom, Naomi, wifey, Mama Dillian, and my sister Mary. Nicheze hajawai niangusha by emoji short baba. So feedback ziendele kukama at Y254 pale Facebook. But right about now, wasa tukutana na msanii wa leo, our first gospel guest that has come in today. Anajita Masika Masika. As in the name, the first name times two. Masika squared. Mm. The same name twice. It's twice, eh? Zaza, how are you? I'm fine. Praise God. Amen. Welcome to the show. Yes. You're good? Yeah, I'm good. Uh-huh. Mm. Na feel ni kutupia yo swali. Hapa tuonge, angalia hapa chana na kamera. Lenga kamera. Sawa. Sikiza hii swali fiti sikupite. Sawa. Check, sindio? Uh-huh. Prayer partner, wako ni nani? Prayer partner wangu, niko na wengi kadhaa. Taja wawili. Yeah. Wale wako serious. Najua wote wako serious, but the top two. Lucy Behem, Mama Juan, yeah. Na Robert. Uh-huh. Yes. Ah, awesome. Asante. Katika hali zote mnaombeana. Kabisa sana. Ah, hiyo ndo fiti. Hata Bible inatu encourage tuombeane. Mm-hmm. Anyway, Masika, karibu kwa JC Sako. Na your first time here? No, this is the JC. Second time. The JC? Second. On JC? Oh, no, not in JC. Yeah. But this is the second time in Y254. Oh, awesome. Aya, to introduce who is Masika? Masika is a gospel artist. Nimeanza hii huduma yangu kitambo. Specifically, nafanya huduma ya nyimbo za injili. Sijajichanganya, msimbo ama kufanya mambo zingine. So ninafanya huduma kutoka 2015 nikiwa university na bado niko kwa hiyo leni ya Mungu. Alright. Napika huduma hadi ifike. Masika. Mbona masika mara mbili? Masika mara mbili. Huwa nasema jina Masika nimeinherit kutoka kwa babu yangu. Okay. Ama Luya. Mm-hmm. Na Uluyani nikiangalia sana kutoka Uluyani mababu wa kitambo alikuwa anaoa bibi wengi. Anakuwa na mali mengi, lakini mimi niko blessed because I have a grandfather mwenye alikuwa na mke mmoja. Imagine hizi za kitambo. Na akakuwa na blessing kadhaa. So nikasema because nimeinherit jina yake, wacha nijite Masika mara mbili ndio zikuje double blessings. Na zinanifuata. Hata kwa ID kwa hivyo Masika? Hapana. Hey. Kwa ID Godfrey Masika. Oh. Yes. Nice. Sasa tuseme mziki, tuseme ulianza ukiwa campus. Nikiwa campus. Hey. Na uliokoka lini? Kuokoka niliokoka kitambo. Hey. That's 2009. Ndio nilijua Mungu. Najua hapo nyuma, kutoka 2009 kurudi nyuma, nilikuwa bado nafanya huduma ya Mungu, lakini sikuwa najielewa. Lakini 2009 ndio nilijua huyu Yesu ni nani. That's when nilikuwa karibu na Mungu, nikaanza kuimba, but sikuwa na mwelekezo wa kunipeleka studio. But kipaji nilikuwa niko nacho, kwa sababu hata shule ya msingi, shule ya upili nilikuwa katika kwaya, kuimba, utunzi wa mashairi. So after nimeingia university ndio nikatangamana na watu, wakanielekeza wakasema, you have a talent, unaweza fanya mna gani, unaweza imba. Because I remember that tukiwa tumeenda national competition pale Nakuru, niliweza kukua position number 2 kwa kuimba. So that's the time nilikutana na huyu jamaa anaitwanga
ni barua ngapi nimeandika. Akaniambia, brother, you have a talent. So from then ndiye alinipea motisho, nikaenda studio nikarekodi wimbo yangu ya kwanza inaitwa Utapata kwa Baba. Hey, now Nick Sumenotis. Yeah. Ni kama festival zote za music zinakwanga tu Nakuru. Yes, yes. Wale huko ndio. Huko ndo home, huko ndo mtaa. Yes. But anyway, Masika, umetaja umesema wewe ni gospel minister. Yes. And I now want to ask, wewe minister kanisa gani? Ni kanisa gani imekulea hadi mpaka uko hapa hivi? Kanisa ambaye imenilea mpaka nifike mahali kama hapa venye niko hivi ni Anglican Church of Kenya, ACK, ndiye mnilea, ubatizo wangu nasoma ACK. So tuseme hapa Nairobi ni mtu wa All Saints. All Saints Cathedral. Good stuff, good stuff. Ni vizuri pia kuwa under authority, to submit under authority. Pia unajua naweza kukorekt hapa na pale, pia naweza kushika mkono, ili mkeze kugrow pamoja. Alright, lesson moja umejifunza kwa katika hii safari yako ya uandishi wa muziki? Lesson ambayo nimejifunza ni never give up. Because at a time there is challenges in music. The first challenge is financial status ya mtu. Yes. Unajua ukiwa na pesa muziki kutoa ni haraka. But if you are an upcoming artist, kwenda studio inagharimu pesa. The audio production inahitaji pesa na pia the video production inahitaji pesa. Inahitaji nasemanga shilingi. So challenge mingi ni pesa. Na ukienda studio pia kuimba ni bidii kufanya pia muziki ukoweze kufika hewani. Kama saa hizi kufika wa 254 najua inagharimu mkono wa Mungu na inagharimu pia neema ya Mungu kufika mahali kama hapa. So challenges ambayo waimbaji wanafesi sana ni fedha, pesa. Kwa sababu nikileta muziki wangu hapa, kitu ya kwanza utaangalia ni the quality of production. Video quality, video, audio quality, sio maneno kama hayo. So kama producer amechemsha au utacheza na kuna pia ya kuchemshwa. Pesa hata ukienda na 1000 studio producer atakutolea lakini quality itakuwa chini. Of which nita struggle sana kupata quality kwa juu. Naweza imba nyimbo mingi but ziende mahali. So challenge kubwa sana ni fedha, pesa. Amazing. Na hiyo challenge, kuna vile una sort muziki zako? Mimi huwa na sort. Nasemanga unafanya kazi kando kando unakuja unalipia. Yes, kazi ya Mungu hainanga makosa. Na unajua nikiwa hapo last time nilikuwa nimesema kuna saizi vitu viwili ambazo zinaendelea katika huduma ya uimbaji. Kuna gospel industry na gospel ministry. Gospel ministry ni huduma ya Mungu. Gospel industry ni ile umechanganya mambo. Industry ni kiwanda. Kiwanda ni mchanganyiko wa vitu ambazo zinachanganya kutoa the final output. Na ministry ni huduma ndani ya Yesu. So ukiwa katika huduma, hata ichukue miaka mingapi, Mungu aweze akakuacha. Unajua tunafikanga mahali unasema nimeng'ang'ana sana sana, hii muziki yangu haifanyi vizuri, unaenda kwa industry. Alafu unamea tule tupembe twa plastic. Mungu anakuja anavunja. Utasikia Masika aliimba wimbo moja akapea, akanawiri lakini haumsikii tena. Lakini napenda vile umemention hapo industry na ministry. So uko ministry. Mimi niko ministry, niko kwa huduma. Sasa ni nini wewe ufanya you as a believer? What are some of those disciplines that you have to sustain yourself in the ministry? The first thing is that believe in God, be always prayerful, omba. Kwa sababu hii huduma, ukiwa ndani ya Mungu, servants of God wanapata challenges mingi sana. Kwa sababu shetani ukienda kutoa hiyo kitu, ni kama unaenda jikonini kupika, ako mezani pia amekigojea, umeelewa? Na ukipeleka mezani, anaweza kiharibu, anaweza kosa kukila. What a meaning, unaweza enda studio, uimbe, wimbo ni mzuri, lakini kwa sababu haujauombea, wakati unaenda hewani, watu hawabarikiwi ama hawaupendi. Tumeona pale. So chenye malizia hiyo ya mwisho juu ya muda. Chenye mimi wanasema, believe, ombea kila ambacho unaenda studio, ukienda kutoa wimbo, wacha the Holy Spirit ikuje kwe the manifestation the song. So that ikikuja, it will receive a mega airplay
at Y254 TV. Mm. All right, yes. Amazing. Mm. Thank you so much for that. Thanks. Yes. Tukimalizia hii mkutano. Yes, kuna wimbo ambazo umetubariki nazo hapa. Mm-hmm. Then unaweza taja wimbo zenye ziko out pale zenye watu wanaweza pata on your YouTube like. Mm. Lakini bado kuna huu hii mpya. Mungu yupo. Utuambie about the song sababu ndio pia utatubariki nayo. Sawa. Yes. Mm. So nyimbo ambazo ziko YouTube niko na wimbo unaitwa Mama, niko na wimbo unaitwa Utapata kwa Baba, niko na wimbo ambao nimefanya na watoto Yesu nakupenda, niko na wimbo pia ambao nimefanya na watoto inaitwa Yesu niinue, niko na mwaka huu ambao nimeperform, yes. Na niko na nyimbo zingine kadhaa. Yes. Nikienda kuzungumzia wimbo wa Mungu yupo. Yeah. Sasa hizi unajua the economy is at regressive exceptional curve. Mm. People are trespassing challenges. Hey, oh, watu wanapitia challenges mingi sana. Hey, kizungu economics. So, at this moment, wimbo kama huo ulikuwa unahitajika kukuja kujenga mtu katika maisha yake. Mm. Kwa sababu kuna watu ambao wana face challenges za ndoa. Wenye wamesema kuna mwingine wamesoma message hata ashablokiwa. Inaweza kuwa ako katika ndoa. Huyu jamaa anataka kujitia kitanzi. Kwa sababu mapenzi naye siku hizi hayana macho. Yeah. Tumeelewana pale. Hii ni kama economy. Ni kama economy. So, wimbo kama huu unakuelekeza yule mwenye alikupatia ule mchumba ni Mwenyezi Mungu. Kweli. Believe in him na huyo mchumba wako atenda afinye unblock. Yes. Na rejee. Alafu kitu kingine pia kuna watu ambao wamepoteza kazi kwa sababu ya hali ya uchumi venye iko saa hizi. Yeah. Kuna mtu alikuwa labda anategemewa katika familia. Yeye ndiye anapeana maybe shilingi ya karo ya kifedha kusupport the family. But labda amepoteza kazi. Unajua mtu kama huyo saa hizi ako na stress. Lakini huu wimbo akiusikiza akisema ukisema Mungu yupo, yes. Ana believe. True. Ule Mungu ambaye alimtoa kazini bado atamrejesha katika kazi. Na naambianga mtu hata ukipoteza kazi, kazi ulituma photocopies, uko na originals. Hizo originals zako bado jitume, zitume. Amen. Yule aliyekupea kazi akakuondoa mahali pale, Hallelujah. Bado atakurejesha. Asante sana. So watu wataupata wapi? Sema hizo YouTube channel. My YouTube channel ni Masika official. Ukienda ukisearch Masika itakuja. Na nilikuwa na zawadi leo, mtu wa kwanza mwenye atasubscribe pale nitamzawadi tu, niko na 1000 pekee. Acha ni subscribe, si mimi hapa. Nixus nitangulie. Eh, hebu endelea kuambia. Masika. Hiyo YouTube channel, Facebook, Instagram, Twitter. Masika. Zote tu zote. Masika. Na waandike hapo ni from JC. From JC Sako. Sawa. Sasa tuma salamu. Tuma salamu. Acha ni salamie kwa sababu mimi ni mtu wa Ingo. Unajua watu wa Ingo lazima tusalimie kwa bwana. So nataka kusalimia Robert Kipchirchir. Nataka kusalimia Lucy BM, Caro, nataka kusalimia Paris, nasalimia pia Wangari, kina Ross, na pia Steve Rukwaro, Mama Juan, na pia ningependa kuwasalimia pia mashabiki ambao wananiwatch saa hizi. Kuna Honesta, amesema anatuwatch, namsalimia, na waweze kunisupport, waweze kusimama na mimi kwa sababu bila hao siwezi fika. Naweza imba wimbo mimi mwenyewe, alafu at the course of the day nikuwa najiimbia. Lakini nikiwa na mashabiki, unaona zile views ni watu wanakuja kutazama. Sawa, so ni wengi na nawapenda sana. Hallelujah. Asante sana Masika. Masika barikiwe sana. Masika natuacha na song gani? Naitwa huyo Mungu yupo. Mungu yupo. Asante sana. Next up is Purity Temba. Don't go anywhere. All right. Na ukienda YouTube uangalie comments, nimesema first one to subscribe. Sawa. Apewe. Apewe. Sawa. Asante.